Na mtazamaji, hatimaye rais mstaafu Uhuru Kenyatta atua uwanjani katika mkutano ama mhadhara mkubwa wa Azimio la Umoja One Kenya, akiandamana naye Kalonzo Musyoka pamoja na Raila Odinga. Bonyeza alama ya like na usubscribe niweze kukujuza zaidi. Inatokea sasa huko rais wa zamani Uhuru Kenyatta akielekea katika kituo cha kamandi cha Stephen Kalonzo Musyoka kuungana na Raila Odinga. Kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper Party na viongozi wengine wa Azimio kwa kumbukumbu hiyo huduma kwa wale wanaodaiwa kuuawa na polisi wakati wa maandamano ya Azimio katika mji mkuu wa taifa hilo Nairobi na miji mengine, sasa hivi imeweza kuungana na Raila Odinga ili tu kuweza kuomboleza katika mkutano ama mhadhara huo wa maombi, ambapo sasa hivi umeweza kuhudhuriwa naye Uhuru Kenyatta, Kalonzo na kuongozwa na Raila Odinga. Kulikuwa na fujo kiasi katika eneo la tukio wakati mkuu wa zamani wa nchi alipofika. Alipofika mtu huyo alimpeleka eneo la tukio. Hii ni moja ya mara chache kwa mkuu wa zamani wa nchi ambaye pia ni mwenyekiti wa Azimio kuhudhuria mkutano na umakini huu. Hata hivyo, serikali imemshutumu Uhuru kwa kufadhili maandamano ya Azimio, jambo ambalo ameweza kulikanusha, lakini sasa hivi ameonekana tena katika mhadhara wa Azimio wa maombi ya wale walioweza kuaga ama kujeruhiwa katika maandamano ya wiki zilizopita. Nikirejelea taarifa iliyoweza kuchapishwa na Philip Muruto, alisema hivi: retired President Uhuru Kenyatta arrives at the SKM Command Center for the Azimio Requiem Mass in company of Raila Odinga and Kalonzo Musyoka and other Azimio luminaries. Hata hivyo, Seth Olale pia alichapisha na kusema hivi: former President Uhuru Kenyatta drives himself to SKM Center for Azimio prayers. Na hisi utazidi kupitwa na mengi kama bado hauja like video hii na kusubscribe kwa taarifa nyingi kwa utendeti.